Watu ya Bura hamjambo. Ngojeni vijana kidogo. Watu ya Bura hamjambo. Salamu alaikum. Hata wale wa huko kidogo mtulie. Mimi nataka niongee kidogo, alafu tumuite Chief Hasla. Lakini watu wa Bura nataka munisikie. Hapa Bura na Tana River ni kama Garissa. Si tuko jirani? Na watu wa Tana River lazima wawe katika serikali ijayo ya Hustlers. Tuko pamoja? Wachana na hawa vijana wakae. Na serikali ya Hustler kwanza inaamini kuunganisha Wakenya kwa chama moja inaitwa UDA. Sisi tunataka makabila zote, dini zote, 47 counties, tuunganishe kwa chama moja. Mnasikia? Sasa wewe, pole pole. Ya pili. Bas. Arambei. Hapana, mnasema UDA. Nikisema UDA, mnasema kazi ni kazi. Arambei. Arambei. UDA. Na unajua ukiona mtu anakuja anatuma vijana kwa mkutano ya mtu mwingine, huyo mtu amezama. Si ndio? Sisi tunataka tuongee na wananchi. Serikali ya Hasla pia inaamini kwa miaka mingi, maslahi ilikuwa ni ya wadosi na watajiri. Lakini sasa serikali ya Hasla itakuwa ni serikali ya wanyonge na watu wa chini, wa mama mboga na bodaboda na mtu ya biashara ndogo. Tuko pamoja? Ya tatu ambaye serikali yetu inaamini kila pembe ya inchi ni muhimu sana, na pesa ya inchi lazima zigawe kwa sawa. Ndio sisi tulipinga BBI kwa sababu BBI ilikuwa inatoa bilioni mbili watu wa Tana River, na ilikuwa inapeleka mahali ingine. Na ule alifanya hiyo si mwingine, ni ule mzee wa kitendawili Raila Odinga. Nyinyi mtapigia kura ule ametoa pesa ya Tana River? Mtampigia kura? Na si alisema reggae, nobody can stop reggae. Si alisema hivyo? Reggae ilisimama, haikusimama. Na reggae ilisimamishwa na Mwenyezi Mungu. Ule mzee reggae yake ilisimama, haikusimamisha. Nyinyi watu wa Tana River munisikie. Hakuna wajinga. Wajinga wamekusha Kenya. Lazima mchague viongozi ambao hawatakubali kutishwa. Lazima mchague viongozi ambao wakisimama bunge wanasema maneno ya Tana River haiko hapo. Mr. Speaker, I vote no. Na kama maneno ya Tana River iko sawa, anasema I vote yes. Na hapigi kura kupitia tumbo yake ama kutishwa. Si mimi mnanijua, si mimi nimekuwa mjumbe hapa miaka 15. Jirani yenu. Safari wafugaji kuanzia Tana River, Lamu, Garissa, Mandera, Wajia, Marsabit, Isiolo na Turkana, sisi tunasema tumerefuka, serikali yetu ni Hasla na kiongozi wetu ni William Samoei Ruto. Wangapi wanasema rais wa tano wa Kenya ni William Ruto? Na sisi watu wa Tana River, sisi hatumchagui Ruto kwa sababu yeye ni mrembo. Hatumchagui kwa vile yeye ni kutoka Rift Valley.
Sisi tunamchagua yeye kwa vile ni mchapakazi. Akiwa waziri wa kilimo, yeye ndio alifufua hii Bura Irrigation Scheme. Yeye ndio alifanya stima zifikie hapo. Yeye ndio alifanya hizi barabara zijengwe. Yeye ndio alifanya technical training zijengwe. Raila Odinga na wale wenzake wanashindana na Ruto wakuja hapa Bura waseme wamefanyia nini watu wa Tana River na watu wa Bura. Na siasa bado hii tunafanya ni ile tunaitanga mic testing, mic testing. Oh, ule mzee atakiona. Ule mzee atakiona. Na nyinyi watu wa Bura, kwa akili yenu mkipima mashindano hii, nyinyi mnaweza kuona Raila anaweza kushinda Ruto? Eh? Hata nyinyi wa mama na vijana mkiangalia Ruto na hii